Let me ask you something. Between Morara Kibaso and Kasamwe, who can be the great leader of this nation? Who can be the best president? So today we want to do a video reaction yenye wamekuwa hapa kwa interview fulani wakihojiwa, na nataka mtoe opinion zenu hapa kwa comment section. Mtuambie nani anaweza kuwa a good leader wa 254 in Kenya. So let's dive into this video and see nini wametulebea. Ikipata tu hako kamoja hako katamu kakuonjeshwa hako, wiki ya kwanza wafisadi watakuwa jela bana. I clear prisons. Sijui tumakosa kidogo, sijui touting, sijui hanging dangerously from a matatu, sijui stealing chicken, sijui abusing someone, sijui on a text message. Hao watu wote si niko na power of mercy given to me by the constitution to forgive prisoners. I will clear up the prisons. Watu wako na petty offenses, vitu ya kufungwa miezi 3, miezi 4. Hii yenye askari wanashikanga watu nayo, sijui idling, traffic offense, sijui being drunk and disorderly, yako huko jela na tuwestia space. I'll clear up that prison because kuna watu naleta. Na ni ukweli, I will be sleepless. Hata nitaambia wa Kenya bana, nipe tu 1 year yenye hata msinitisha development. In that 1 year, let me just run basic services. Healthcare, education, hizi basic services, security, hizo zirun. Lakini msinitisha development for 1 year. Pesa development can be carried forward to the next year. Nipeni mwaka moja tu ni focus na corruption. Moja tu. Hiyo mwaka msinitisha barabara, msinitisha hospitali. Nipe tu hiyo mwaka moja nyinyi nifanye corruption asubuhi paka jioni. And I'll not be scared. The only people who I betrayed are tribalists. The only people who I betrayed are people who think that some people's sole purpose is to go to the front lines and die while other people enjoy the spoils of war. And the only other people who I betrayed are the people who believe in the business of grant writing, in the business of protesting, perpetual protests without the sight of change in mind. And speaking of which, part of the people I betrayed are you hosted one of them, and one of them actually here on your show made fun of my mental health. This is a person who stole money that was meant for mobilization. This is a person who, and I'm ready to prove this. I wish that she'll file a lawsuit after this statement. She stole money that we had meant for mobilization for the people. If we are going to do this, those are the kind of people I betrayed. I betrayed career activists. I betrayed people who believe that our core function is to take the children of the working poor to the front lines while we lounge in hotels and cafes while sipping coffee and waiting for the 4 o'clock, 1 o'clock prime time news so that we can come and elucidate and speak ever so flowery English while the children of the working poor are dead. The people I betrayed believe in us going to protest without a clear end in mind and having innocent children shot. And all we do is drape flags over their coffins and send their parents 10,000 shillings and chant revolutionary songs and chant down with the current regime down. The people I betrayed are the people who by day they chant down with American imperialism, by night they are seeking audience with the American embassy. The people I betrayed chanted down with Meg Whitman down, and in the evening wanted to have dinner at her residence. The people I betrayed are equally selfish people. Kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba Kasmuel Makore ana haki ya kusamehewa, kwa sababu nyinyi wa Kenya ndio mlidanganya vijana kwamba mnahitaji uongozi bora. Vijana wakaenda barabarani kufanya maandamano kutafuta uongozi bora, wengine wakapiga risasi, wengine wameumia, wengine wakalipukiwa na vitoa machozi, hawatawahi kutembea tena, kuna wengine hawatawahi kuona tena, lakini mkarudi tena kwa kabila zenu kupigia wale viongozi wa kabila zenu wenye ni wafisadi. Inamaanisha kwamba hamkutaka uongozi bora, mlitaka tu mwizi wa kabila yenu. Kwa hivyo kama nyinyi mmejisamea kwa hilo kosa, kwa nini hamtaki kumsamea yeye kwa kosa alilofanya? Uhuru Kenyatta akiingia kanisani, mnasherekea kana kwamba hakuiba shilingi trilioni 6 za Kenya ambazo zilifanya nchi yetu kuwa fukara. Kama mmemsamea yeye kwa hilo kosa, kwa nini hamtaki kumsamea Kasamweli kama kuna kosa lolote ambalo amefanya?
What do you think? And before we continue, wacha tusome comments, tuangalie wasee wanasemaje kuhusu historia ya Morara, Kebaso na Kasamwe. Kuna mtu hapa anasema I can't feel Morara's speech as before something is messy. Na mwingine hapa anasema huyu kijana ni kiherehere, tafuta matope utenge nchi yako then proceed. Mwingine hapa anasema it appear as if Kasamwel and Morara have been bought to GNZs. Beware of these two. It's sad and I feel sick listening to them. Don't let them come near you. Kasongo is at work. Okay. Mwingine hapa anasema these two boys have been bought. Now they don't complain about Ruto but complain about other people. Mwingine hapa anasema hawa vijana wako sawa. Mwingine hapa anasema two very confused people. Wadau, let's be true to ourselves. Since way back, Wakenya wameishi kulalamika. Hakuna siku nimewahi sikia Mkenya akisema president fulani amekuwa mzuri, president fulani amefanya kazi vizuri. Kila season ya president mmeishi kulalamika, na hiyo ndio ukweli. Kama anasema uongo, share hapo kwa comment section. It's all about opinion. It's the opinion. Wakenya, it's time to be grateful. It's time to be honest to ourselves. We need a good president. We need a good leaders. Mara nyingi tunapotoshwa na kile ambacho leaders wanatupea, alafu wakiingia kwa mamlaka wanang'ang'ana kurudisha walichotupea ili wajaze pengo, wajaze pale mahali walitoa. So it's time, ikifika siku ya election, vote. Mazee, usivote kwa sababu ya tumbo, vote kwa sababu unataka maendeleo. Yayo tu mazee, it's all about good vibes. Share your comment section. Mazee, smash the like button and don't forget to subscribe. Tell a friend, mazee. I'll be so grateful for that gift. Till next time, mazee. One love. Peace.